tunaongea tukiwa hapa Kenmosa, mahali ambaye tumekuja kwa mkutano ya dharura. Kwa sababu mimi nimetoka Nairobi baada ya kupiga kura ya kuibiwa, tukaibiwa kura. Nilienda kule Nairobi kwa tribunal, tukaketi jana na wakasema ya kwamba wamesikia malalamishi yetu ambayo ilikuwa na uzito mkubwa sana, na wamesema kesho watakata kauli ya jawabu ambayo watatoa. Kwa hivyo mimi nilikuja kuwashukuru wafuasi wangu kwa kunipigia kura, na pia nilikuja kuambia wafuasi wangu ya kwamba nilienda kwa tribunal na wamenisikiza na wamesema kesho watatoa jawabu. Katoka Langas tukaja vizuri. Wafuasi wangu wamefurahi sana, kwa sababu kidogo walikuwa wameshurutishwa moyoni, wameona sasa sisi tumeangamia kwa sababu Buzeki ameibiwa kura. Wao wanalalamika sana hawakupiga kura kwa sababu walifukuzwa, walianza kupiga kura kuchelewa, na baadaye usiku wakafukuzwa na wakazimiwa taa. Wasajili kura walioko Langas pale ni 20,000, lakini waliopiga kura ni 2,400 peke yake. Kwa hivyo hakuna demokrasia hapo. Tukaja kufika hapa karibu Turkadero, tukapata vijana hapo ambaye ni wahuni wako na mawe, wakaanza kupiga hizi gari mawe. Unaona hii gari wamepiga mawe, wako na pikipiki wanatemea mawe, wamepiga hiyo gari mawe. Na pale Silva, mnakumbuka wiki mbili iliyopita tulipigwa mawe tena. Mimi mwenyewe kama nimesimama juu ya gari kwa pale kwa mahali pa kusimamia, wakapiga mawe. Kwa hivyo